Asante sana mfuatiliaji wa SL Michezo. Big up sana kwa nyote ambao mnaendelea kutusikiliza kwa uzuri sana kutufuatilia. Hapa na kusogezea moja ya taarifa ambayo inahusu klabu Yanga Africans na mchezaji wao Feisal. Hapo jana tuliona review ya kesi yao ile ya kuhusiana na mkataba. Sasa ile shauri lao la mapitio tulishuhudia jana walikutana pale kwenye ofisi za TFF na kuketi pamoja na kamati ile ambayo inahusika na sheria na hadhi za wachezaji. Yako mengi sana yalizungumzwa humo ndani na hiyo shauri lao, lakini mwisho wa siku sasa kamati yenyewe ikatoka na haya maamuzi yafuatayo. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF imekutana tarehe 2 Machi mwaka 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri na mapitio yani review ya uamuzi wake na tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal na klabu Yanga Africans kama ilivyowasilishwa na muombaji Feisal dhidi ya klabu Yanga Africans. Baada kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio yani review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa ya awali, na hivyo umetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu ya Machi 6 mwaka 2023. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na kamati yenyewe. Imeona kabisa kwa maamuzi kwamba mchezaji Feisal bado ni mchezaji halali wa Yanga Africans, bado anatakiwa kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga Africans mpaka taratibu za kimsingi zitapofuatwa. Kwa maana kwamba sasa hilo sio swala tena TFF wala sio kamati tena ya sheria na hadhi ya wachezaji. Hapana, yeye mchezaji kama kuna klabu inamhitaji kwamba aende kucheza kwenye klabu yao, maana yake inabidi ifike mezani izungumze. Unajua swala hili si swala la kulizungumzia kawaida kawaida, ni swala ambalo halitaki kupia kutiliwa huruma, ndio maana limekaa kisheria. Kamati inahusika ndio inafanya, inafuata taratibu za sheria, wanaangalia sheria inafuata nini hapa, kinazungumza nini, mkataba wao unazungumza nini, tufanye maamuzi gani. Kwa hiyo ndio maana hata jana nilivyoona ile clip ya mama yake na Feisal akizungumza, ile swala sio tena la huruma, yani ni swala liko kisheria, hata utie huruma. Yani kama mtu amefanya kosa la kuua, manake hata kama mama ama mke wake au mtoto wake akilia haitosaidia. Kama ushahidi upo amehusika katika tukio kama hilo, manake hata ndugu zake wakilia, ndugu zake wakiomba sio nini, hakuna mabadiliko yote ambayo yatatokea, kwa sababu ni swala ambalo limefika nini kisheria. Kwa hata swala fei ni swala ambalo lilikaa kisheria, ndio maana wao kamati ya TFF ambayo hii kamati iko chini ya TFF, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, walikaa chini wakaona kabisa kwamba hili swala lilivyo, mbona kila kitu kiko wazi, Feisal bado ana mkataba na mkataba wako unamfunga kufanya hiki ambacho alikuwa anataka kukifanya. Kwa hiyo hili swala Fei alivyokuwa anataka kulipeleka, na watu ambao wanamshauri Fei wataendelea kumuharibia zaidi, kwa sababu ni heri wakakaa chini. Unajua katika mpira mimi sijui Fei hakuwahi kutoka yeye mwenyewe akazungumza akasema chochote, kama alishinikizwa, alitishiwa, alifanywa chochote katika kusaini mkataba wake hapo awali ule wa miaka 4 ambao unamalizika mwaka 2024 mwezi Mei. Hakutoka hata wakala wake au meneja wake anayemsimamia Feisal kwamba mchezaji wangu alishawishiwa, aliambiwa maneno makali, ndio maana alibidi asaini mkataba. Hakutoka. Inaonekana kabisa alisaini mkataba yeye mwenyewe kwa makubaliano ya kile kiasi ambacho amekubaliana na mabosi wa Young Africans, waka yeye mwenyewe akachukua peni, akatia wino, mwisho siku maisha yakaendelea. Lakini yawezekana yes alisaini kipindi kile, labda ndalikuwa kwenye tasnia yake, hakukua kwa kiasi hicho. Sasa hivi anaona na impact kwenye club, ana mafanikio ndani ya club, kuna kitu anaisaidia club, thamani yake anaona imeongezeka. Ni jambo jepesi tu, ni kwenda kuwafuata matajiri wake, kuwafuata mabosi, anaweza akamfuata meneja wake ama wakala wake, akakaa naye mezani akamwambia, bwana mimi sinaona uwezo wangu sasa hivi ni mkubwa, hadhi ya uchezaji wangu imekuwa ni kubwa, kwa hiyo nastahili kulipo hiki. Unaona kana na matajiri wako, unazungumza nao, mnajaribu kuangalia mkataba mtavyofanyia extension kwa namna gani. Mwisho wa siku sasa maamuzi yanabaki kwa mwajiri mwenyewe. Kwa mwajiri yeye ataona okay, kwa sasa hivi ngoja nimuongezee mkataba au mavipi. Akiona kama mwajiriwa anaona hajarizika na hicho kitu, manake ana haki sasa ya kuvunja mkataba kwamba jamani tunafuata taratibu za mkataba. Mkataba unasemaje? Umoja, kuna vifungu vya A, B, C, D. Unaweza kuvunja mkataba, unauvunja, mwisho siku unakwenda kule. Kwa hata Feisal na yeye alikuwa anaona kabisa kwamba okay, mimi hapa nilipofikia si wa kulipa baba milioni 4 tena. Sio? Maana yake natakuwa nilipa milioni 10, natakuwa nilipa milioni 12. Kilichotakiwa
ni kumfuata meneja wake ama wakala wake ama yeye mwenyewe kama mchezaji kwenda kukaa na viongozi wake wa klabu hiyo, kuzungumza, kuona namna ambavyo wataweza kujadili pamoja, kutoka na kauli moja ili maisha mengine yafanyaje yaendelee. Sasa ukizingatia namna ambavyo jinsi ilivyo, Fei yeye anaonekana kuna kitu ambacho alitaka kukisukuma, ndio maana hakufuata taratibu na mkataba wako unamfunga moja kwa moja. Uwezi kutoka huko ukaitwa na klabu wakakwambia tutakulipa hela ukawalipe wale klabu ukaingiza. Hapana. Wewe fika kwenye utaratibu, fata sheria inasemaje, zingatieni mkataba unazungumza nini. Klabu yoyote, Yanga siamini kama inakataa kumwachia Fei. Ila wafate taratibu za kimkataba kwa sababu wao wenyewe Young Africans tumeshuhudia watu wamefuata mkataba. Walimuuza hapa Tuisila msimu ule kabla huu ulioisha ule. Walimuuzaga Tuisila, watu wamefika dau, Berikano walikuwa wanamhitaji, wakafika dau. Mwisho siku wakamuuza, wakapata pesa na wakapewa mpaka ile pre-season kule Morocco. Kwe hata Feisal kuna klabu inamhitaji. Yawezekana ni hiyo Azam ambayo inazungumzwa, yawezekana ikawa ni Simba, inawezekana klabu yote ambayo inamtaka Feisal. Feisal ana mkataba. Nyinyi fikieni mezani, kaeni na klabu yake, zungumzie naye, mfikie makubaliano, muone wanauzana kiasi gani. Mwisho siku mchezaji aondoke akiwa na amani. Sasa kwa namna ambavyo anatengeneza Feisal, anazidi kutengeneza kwanza anapunguza hata mashabiki wake. Kwa asilimia kubwa wale walikuwa wanamfuatilia, walikuwa wanampenda, walikuwa wanamsupport, yeye anaendelea kupoteza na anafanya hizi usumbufu kwenye vilabu ambavyo vina nguvu. Yani anafanya klabu yenye nguvu, yenye mashabiki wengi, yenye watu wengi, umeona. Kwa hiyo yeye mwenyewe kuna credit anajipunguzia baadaye kuwafanya hawa baadaye pia warudi kwake. Kwa hiyo Feisal yeye na familia yake, yeye na wakala wake na meneja wake na anayemshauri Fei pia awe makini sana kwenye kinywa ambacho anamshauri Fei. Fei bado ni bwana mdogo kwenye familia hii ya misukosuko ya namna hii, anaendelea bado hana ukomavuo. Kwa hiyo yule ambaye anakaa naye chini ajaribu kuona namna ambavyo anavomshauri Fei ili maamuzi ya mwisho yatoke ye mwenyewe yasije kamgarimu. Kwa sababu unachokiona watakwenda afu mwisho siku itaendelea tu kumgarimu. Umeona? Kwa hiyo wakae chini na kijana wao, wazungumze naye. Hii ni swala pia la kibusara, swala la kiheshima, swala ambalo natakiwa likae chini, watafakari kwa pamoja namna ambavyo wanaweza kufanya. Kwa hiyo hili sio swala la kuwekeana huruma, sio swala la kuwekeana siju nini. Kamati ndio ishasema hivyo, sheria inataka ifuate mkondo wake, na wao wanachokifanya wanakifuata kile ambacho kimeandikwa ndani ya mkataba. Kwa hiyo Young Africans bado wameendelea kusimamia kwenye mafanikio yao. Kwa hiyo wao naamini bila shaka tutasubiri hiyo match, tuende tukasikize sababu zote. Jumatatu watakuja na majibu, and then na mimi bila hapo Feisal bado anaendelea kubaki kama mchezaji wa Young Africans, anatakiwa ajitimize majukumu yake ndani ya klabu ya Young Africans, na inawezekana pia CEO wa klabu ya Young Africans atamwandikia tena barua nyingine Feisal kurejea tena kambini ili kuendelea kujiunga na wachezaji wenzie kuendelea kuipambania timu. Lakini tusubiri tuone maamuzi haya ambayo ametolewa tena, watakuja na jambo gani tena upande wa Feisal. Hayo yote tutaendelea kuyapata kupitia